Yes, bana hivi sasa kwa mtandao wa jamii story ni moja tu na hii kimuhusu mwanamama mama mzazi wa Diamond Platinum. Hapa namzungumzia Bi Sandra kuzungumza mambo mazito na hii ni kutokana na wale ambao wanadai ya kwamba amemwanforrow mwanadada Zuchu. Ifahamike kwamba siku za karibuni mwanadada Zuchu amekuwa akijinadi kudai ya kwamba yeye na Diamond Platinum hawezi kuachana na ajui amepewa nini na bwana mkubwa Diamond Platinum. Na hii ni kutokana na kile ambacho kimeoneshwa kwenye show zao ambazo wanafanya hivi sasa inayojulikana kwa jina la Safi Festival. Kila siku Zuchu akipanda kwenye stage akiwa ni mtu ambaye ananadi sana juu ya bwana mkubwa Diamond Platinum, huku mashabiki wengi sana wakiwa wanaimba wakimuita shemeji mwanadada huyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwenye mtandao wa jamii. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi baada ya mwanamama mama mzazi wa Diamond Platinum kumunfollow mwanadada huyo Zuchu ni kitu ambacho for sure watu wamezungumza mambo mengi sana. Yes, bana ungana nami Barojist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kujua karibu kwa mwanachama wa Biomedia, maana hii ni channel fulani ambayo tunaahidi kusogezea update zote kali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Wale ambao wataendelea kupata update zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe baadaye utabonyeza alama ya kengele ili kujua karibu nasi. Yes, bana story imekuwa na gumzo kubwa sana na hii ni kutokana na Bi Sandra kuojiwa kudai kwamba kile ambacho kimelipotiwa na kuelezwa kwamba kwa nini amemunfollow mwanadada Zuchu. Maneno ambayo alizungumza ni kwamba yeye kumunfollow mwanadada huyo, kitu ambacho kimetokea ni kwamba yeye hawezi kutumia vizuri iPhone. iPhone ndio imemunfollow mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho watu wengi wamezungumza kudai kwamba mwanamama huyo amekuwa kama vile anajikosha tu hivi, na hayo ni maneno ambayo wanazungumza baadhi ya mashabiki, na hii ni kutokana na hicho ambacho mwenyewe amekizungumza juu ya mwanadada Zuchu. Yes, bana ikumbuke kwamba siku za karibuni Bi Sandra alikuwa anasherehekea birthday yake, na gumzo lilianzia hapa baada ya mzazi mwenza bwana mkubwa Diamond Platinum, hapa namzungumzia TANASHA dona, kutuma moja zawadi kubwa sana kwa mama huyo ikiwemo pesa pamoja na maua, ambapo mpunga ambao aliutuma hiyo pesa ni zaidi ya dola dola 10 za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi milioni 26 za Kitanzania. Ni jambo fulani hivi ambalo kidogo kama lilimshtusha hivi mwana mama Bi Sandra, kwa sababu bwana mkubwa Diamond Platinum tumemwona akiwa mbali sana na mwanadada huyo ikiwemo ya kwamba japokuwa walikuwa ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi siku za karibuni mpaka kupelekea kupata mtoto mmoja. Ni kitu fulani ambacho kilimshtua sana Bi Sandra. Sasa basi Bi Sandra kwa nyuma kupitia ukurasa wake wa Instagram alishukuru zawadi ile na kudai kwamba anamshukuru mzazi mwenza wa Diamond Platinum, hapa akiwa anamzungumzia mkwewe huyo mkwewe TANASHA dona, na kudai kwamba anamshukuru kwa zawadi ile. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanapenda kufahamu ya kwamba kwa nini alionyesha kama vile amefurahishwa na kile ambacho kimetokea kwa mwanadada huyo TANASHA dona na kumkabidhi zawadi hiyo, na ingalia kwamba anafahamu ya kwamba mwanae kwa sasa hivi yuko na mwanadada mwingine kutoka Zanzibar ambaye wanafanya kazi pamoja, hapa namzungumzia Zuchu. Ni kitu fani ambacho for sure watu wame imeonyesha kama vile mwanamama huyu kama hayupo karibu vile na Zuchu, na ni kitu fani ambacho for sure watu wengi wamekuwa wakikishangaa sana kwa nini mwanamama amekuwa haoneshi support kubwa sana ya mwanae kuwa karibu na mwanadada huyu Zuchu. Ni kitu fani ambacho for sure kimezua gumzo kubwa sana kwa mtandao wa jamii. Moja shabiki alikomenti na kudai kwamba anatamani ya kuona ya kwamba mwanadada Zuchu anaachwa na bwana mkubwa Diamond Platinum, tuone malengo yake ambayo anayaonesha kwa mitandao ya jamii kila siku kuonesha kwamba yupo karibu na bwana mkubwa Diamond Platinum. Lakini wengine wameonesha kwamba huenda kwa bado anaendelea kutengeneza zile keki zao ambazo kila siku wakiwa wamezitengeneza, maana tumeona siku za karibuni mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platinum walikuja kwa mitandao ya jamii na kuzungumza ya kwamba wao hawa sio wapenzi bali ni mtu na mfanyakazi wake, tukiwemo kwamba Diamond Platinum ni bosi lakini bibi Zuchu ni mfanyakazi wa bwana mkubwa Diamond Platinum. Kwa hiyo mambo yameendelea kuwa mengi sana kwa mitandao ya jamii na watu wengi sana wameendelea kuzungumza, kila mtu venye alivyoelewa juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya jamii. Lakini mwanamama mama mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platinum anaendelea kusema ya kwamba yeye hajamunfollow Zuchu, lakini kitu ambacho kimemunfollow Zuchu ni iPhone, kwa sababu yeye hawezi kutumia iPhone. Ni kitu fani ambacho for sure watu wengi wamezungumza mambo mengi sana. Wewe mda wetu wa Biomedia unaweza kaacha comment hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea. Huenda ikawa wewe naye upo katika swala la mahusiano, nini ambacho utajisikia endapo kama wewe mwanamke umempenda mwanaume ambaye alikuwa na mwanamke wa zamani, lakini inaonesha kwamba mama yake anaonesha support sana kwa mwanamke yule ambaye alipita kuliko wewe, utajichukuliaje? Na kwa mfano kama wewe ni mwanamke
mwanaume umempenda mwanamke, lakini tunaona ya kwamba mamako anaonesha mchango mkubwa sana kwa yule mwanamke mwingine ambaye ulimpenda na sio huyu ambaye upo naye kwa sasa hivi, na yule ambaye ulikuwa umempenda akiwa umeachana naye. Ni kitu fani ambacho itakuwa poa sana kama utaacha comment hapo chini, tapita nao next video. I hope mmenjoy mwanzo mpaka mwisho wa update hii kimhusu mwana mama, mama mzazi wa Diamond Platinum Bisandra kuonesha kwamba amemunfollow Zuchu. Unaweza kaacha comment hapo, tutapita nao next video. I hope mmenjoy mwanzo mpaka mwisho wa update hii. Kama tunaomba ni kuendelea kubaki nasi kwa bonyeza neno la ndiko subscribe ili kujiunga karibu kuwa mwanachama wa Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back nasi for more information.